hiyo nimenyoana miaka 15 nakupiga kati uende ukone wema sawa eh ile kukata nitakukata usinifunge kwanza unafungwa kwani wewe ni chipo sije ufungwe usinifuze kazi yangu kitana roho mimi nikifanya hii kazi ilikuwa kwa diaper ukifunga hii kazi yangu ilikuwa kwa umenyonga umenyonga t-shirt yako kwani wewe ni kansoro na nyongo t-shirt yako ulifua mwisho lini haya umesema hiyo mbogo ke? Haya, haya, haya. Kwa hiyo umeanza na katikati, katikati. Bana, kwani mali naanza? Kwani shida yako ni mali naanza mali nini? Hapa katikati ndio unafaa kuacha. Oh hapa. Eh. Na sipa hajanolewa bado. Hii kwa hiyo ananyoa. Tu acha nikuonyeshe. Hebu acha, hebu acha niangalie bora. Kwa hiyo ndio hiyo kio hapo. Kwani ah. Kwa hiyo na wewe nama, inama hivi kijana, usisumbuane. Hata ukitanyoa nadhani amefika mali amefika nikutaka jubira nywele. Hai kwani kwani hapa katikati ndio unaacha. Ah, unataka kuona hivi sasa? Waje niangalie vile unajua. Ah, si uondoke bwana. Sasa si ah una nini nini? Unakufanya nini? Ah, si uni hata Fatimayo aliitana Yesu mara mingi akaambia aone kwa imani, hata wewe tumia imani yako. Sasa ai kama uone pale kuna duka ya macho ine utaenda unini hapo. Sawa. Ani ah, acha. Kwani aisi unanifinya? Ah, msioni. Hapo pia alii, pale ndogo. Kwani mimi nimeguza huko huko kuna. Eh, Johnny. Sema. Eh, unataka unanikata? Oh, sorry. Eh. Eh, mbona yo shapa na mzungushe yote na nawaya. Uzikate hapa mbele. Eh, na mchimbe chopo katikati. Ah, what? Eh. Haya. Haya sawa. Lakini miti yote mngoe miti yote na mkate yote. Ulikuwa wewe. Haya, na mweke nini? Bacon kama tano. Eh. Haya sawa. Haya. Wacha ni kata. Mimi na kata, wewe kata. Mimi na kata ya kinyozi, wewe kata ya simu. Haya, haya. Unaniharibu man. Haya, kidogo. Buacha. Acha utaona kidogo tu kidogo saa hii, eh. Haya. Waje buacha. Ah, mbona umeweka siri kwa macho? Ah! Toka kati ya hiyo kwa ajili ya watu hapa. Ah! Na ujalipa wapi? Okay, we need to talk to you. Wewe hii kazi